Yes, video ya leo inazungumzia namna gani unaweza ukaifika kompyuta iliyo mbali na wewe. Inatokea muda mwingine una mteja wako, wewe ni mtu wa IT, labda umemtengenezea jambo au ameshtaki kuwa kompyuta yake haiko vizuri. Lakini kinachotokea ni kwamba unapompa maelekezo haelewi. Unamwambia nenda huku, yeye nenda kule, anarudi huku, lugha gongana. Kwa sababu gani? Kwa sababu haelewi, sio mtaalamu wa kompyuta. Kwa unampa tabu. Fungua folder hili, anafungua folder lile. Sasa unataka isitokee mzunguko huo. Unataka uifike kompyuta yake. Unataka ukae mbele ya kompyuta yake, yani uitumie kompyuta yake kana kwamba wewe ndiye hupo pale alipo. Lakini wewe upo Dar es Salaam. Mwenzio labda yupo Kigoma, yuko Mbeya, yuko Rufiji, yuko Misri, yuko nchi yote duniani. So utafikaje kompyuta yake? Ndio somo hili. Twende. Kama tulivyosema, somo letu niliapo linazungumzia namna gani unaweza ukaicontrol kompyuta yote ambayo iko mbali na wewe kwa lengo la kuifanyia marekebisho na vitu mbalimbali. Somo hili tuliwaahidi wanafunzi wetu ambao wamejifunza masomo ya ufundi, tukawaambia tutakufundisheni pia namna gani unaweza ukaifika kompyuta mbali kwa lengo la kuitengeneza na kufanya vitu mbalimbali. Kwa njoo sasa tuangalie namna gani tunaweza tukafanya. Hapa tutatumia program ifuatayo. Tutatumia program inaitwa AnyDesk. Kwa mfano mimi hapa, mfano uliokuwa hai ni kwamba kuna ambaye ana tatizo kwenye kompyuta yake. Huyu ni Misri na yuko Misri lakini yuko mbali na mimi. Mimi nipo Cairo na yeye yupo katika mkoa unaitwa Magharibia. Sasa mimi naufikaje mkoa ule? Tutatumia program inaitwa AnyDesk. Okay, utaifunguaje program ya AnyDesk? Ingia, fungua internet, fungua browser yako, andika AnyDesk. Ni program ya bure, hutakiwa ulipe pesa yoyote. Mimi nitaandika hapa AnyDesk. Imekuja Kiarabu sababu nileka Kiarabu, nitaambia AnyDesk. Nitaibonyeza, itakuja link yake moja kwa moja. I-download, haina tabu yote. Program zipo nyingi ambazo unaweza ukazitumia. Sisi hapa tutaanza na AnyDesk. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni program ambayo simple, nyepesi, mtu wote anaweza kaipata na ni rahisi hata kuishusha. Njoo hapa mwambie download now. Hakuna haja ya pesa, sijui nini. Ni program, hakuna haja, sasa tuhitaji tulipia au nini. Angalia ananiambia hapa ni MB 4, maana yake hajafika hata MB 5. Ni program ndogo ambayo una download ndani ya dakika moja. Ikishashuka ifungue. Mi program nimeishusha, haina haja installation. Ukishusha tu inakuwa tayari inafanya kazi. Pia unaweza kuchagua ukaifanyia installation na unaweza kuifungua moja kwa moja hapo iliposhuka, ambapo kwa mteja wako utamwambia afanye hivyo. Baada ya kushuka mwambie aibonyeze mara 2, automatically program itafunguka. Utaikuta program ifunguka hapa. Ikifunguka inakugia address. Namba hizi ndio ambazo zinakuhusu wewe. Na namba hizi maana yake zina mtu akiziandika kule kwake kwenye AnyDesk atakufika. Kwa take hizi namba sio za kuzonesha ovyo ovyo. Watu wa fujo atakufanyia fujo. Kwa yeye kule pia akifungua ataona hizo namba, utamwambia akupe namba hizo. Kwa mimi sasa hivi nitaongea na mtu ambaye nataka nimconnect, nitamwambia anipe namba ambazo yeye kule anazitumia. Hello? سامعني؟ ايوه. افتحي AnyDesk موجودة على الداونلود. AnyDesk اهو. يلا افتحي، فungua. افتحي AnyDesk. فتح قدامي اهو. تمام. اوكي استني. هنتكلم بالسواحili تمام؟ اوكي. Huyu ni Mswahili, kwa hiyo tutazungumza Kiswahili. Nitajie namba za program ya AnyDesk ambazo zimeandikwa your address hapo mbele. Moja. Moja. Kikawaida kama mtu ulikuwa tayari ushawasiliana naye kabla, utakuta namba yake iko hapa. Mfano huyu namba yake unaikuta iko hapa, kwa maana inamaanisha niliwahi kuwasiliana naye mwanzoni. Kwa hiyo utamwambia mtu wako abonyeze accept. Bonyeza accept. Akibonyeza accept, kompyuta yake itasoma kwako na utaanza kumuona. Okay, program yetu yapo. Utakuta program yake au kompyuta yake imetokea mbele yako. Kwa ndio kufanya nini? Kuza. Hii hapa sasa hivi unaiona kompyuta yake, hii hapa kompyuta yake. Njoo hapa ifanye full screen program. Kwa sasa hivi unaiona, hii unaiona hapa ni program yake. Na hii ni AnyDesk ambayo yeye anaitumia, shushe chini. Yaani sasa hivi hapo unacheza na kompyuta yake. Okay, mimi nimeishusha chini ile program na moja kwa moja unakuta nimeingia kwenye kompyuta. Maana yake anatumia Windows 7. Hapa mimi sasa hivi nipo kwenye kompyuta ya mhusika. Okay, tufanye, mimi nataka nitume mafaili.
nataka nitume mafaili au niatume au nitoe kwake kuja kwangu. Utakuja hapa, atakuoneshea, utabonyeza hapa, atakuoneshea mafaili yako na mafaili yake. Utakuta hii ni kompyuta yangu mimi na hii ni kompyuta yake. Kutekea kwa picha hilo, maana yake unaweza kuchukua data ya mtu bila kujua. Mimi hapa nikija hapa nikisema nichukue ile faili nitume huku, yeye kule hatojua kama mimi nimetuma faili. Kwa ni program ambayo ni mzuri, lakini pia unatakiwa makini, unatakiwa uwe mwaminifu. Of course wale usoma masomo ya ufundi siku zote tunawashauri wawe waaminifu, na hata yale masomo hatumfundishi mtu yote, sababu ni masomo ambayo yanahitaji huko mbele advance zaidi, yanahitaji uwe mwaminifu ili uweze kuyatumia inavyohitajika. Kwa maana mimi naweza, mfano mimi nataka faili hili nirushe kwangu nione ili faili inahusiana nini. Of course yeye anajua mimi ninachokifanya, kwa maana hatuna case. Kwa maana kikuu ujue tu kwa unachokifanya ni, yani mtu ambaye unafanya naye kazi anatakiwa ajue unafanya nini. Kwa hivyo nikimwambia download, maana yake atanichukulia hii faili ataniletea kwenye kompyuta yangu. Utakuta kaniletea huku, mimi naona nimekuja hapa, kalisha download kutokea hapa. Hapa ana download. Changamoto ipo kwenye speed yake ni ndogo sana. Kwa mfano kama hii KB, lakini imechukua muda mrefu, lakini faili mwisho wa siku imefanyaje? Limefika. Ukimuuliza yeye kule anajua kama mimi nimedownload, of course hatojua kwa sababu mimi nimeingia sehemu nyingine kabisa. Nikija kwenye kompyuta tulipokuepo mwanzo utakuta sio hapa. Hapa mimi nilipoingia ni sehemu ya kubrowse. Nikirudi kwenye kompyuta huku, nikirudi kwenye kompyuta ukija hapa kwenye screen 1, hapa maana yake unarudi kwenye kompyuta ilivyokuwa mwanzoni. Nikirudi hapa utakuta bado nimefungua hii program. Kwa maana yake kule hajaona kama mimi nimefungua folder lolote. Ukimaliza kazi zako njoo hapa kwenye namba, mwambie close session au ikate hii program. Okay, tumalizana na tukio lake, tumalizana na tatizo lake, njoo tuendelee na program yetu. Ni kwamba ukitaka kuona mafaili tumesema unakuja hapa, na hapa maana yake unarudisha screen ambayo unaitumia kama utakuwa umetoka. Ni kwa mfano mimi nimekuja kwenye mafaili na kaja kwenye screen, nitakuja hapa. Na hapa ni sehemu ya kama utakuwa umetoka kwenye labda umeenda sehemu yote unataka kurudi, unarudi hapa. Umetoka umeenda sehemu yote unataka kurudi, utarudia hapa. Hapa maana yake ndio hii screen yako ambayo unaiona. Okay. Hizi ni settings za program ionyeshe vipi. Kuna ionyeshe original, yani ukubwa wake asili. Maana yake ni laptop, kwa maana hii ni HD ya kawaida. Kwa inaonyesha HD ya kawaida. Kwa kama kioo kitakuwa kubwa zaidi hapo, itaonyesha pia zaidi hapo. Hii ndio maana original. Katika setting ya screen original, maana yake inaonyesha kwa mujibu wa ukubwa wa resolution ya kioo husika katika ile kompyuta husika. Kwa maana kioo hiki hapa, hii ni laptop, maana kioo hiki ni nini? Ni HD. Kwa maana imekuja katika umbo la HD. Kwa kama itakuwa full HD itakuwa full HD, kama itakuwa kubwa zaidi yangu mimi hivyo hivyo itaonyesha kubwa zaidi yangu mimi. Of course itajaa, maana yake usije kusema sasa itaipita kioo changu vipi. Okay. Kuna shrink, maana yake kubwa pia imetanuka kiasi fulani, na kuna straight ipo hivyo. Wewe chagua aina mbalimbali ambazo unazihitaji mwenyewe. Ukitaka full screen mode hapa, maana yake hapa inakuwa imejaa full screen na uitaki itoe. Of course unaruhusiwa kushusha chini kama unataka kufanya vitu kwenye kompyuta yako, na unaruhusiwa kuja hapa ukaifanyaje? Ukaikuza. Okay, tukitoka hapo, hapa ni sehemu ya action ambapo ukija hapa utakuta kuna vitu mbalimbali. Unaruhusiwa pia kuomba uwe kama ndo administrator wa kompyuta ili uweze kuingia sehemu zote unazohitaji mwenyewe. Unachagua hii, unaomba ruhusa na kupa ruhusa uwe kama ni administrator. Kama una zaidi ya screen moja au zaidi ya mteja, utaama kutoka kwenye screen kwenda kwenye screen kwa kupitia hapa. Hapa kama unataka kutuma Control Alt Delete, unajua Control Alt Delete inafanya nini? Kama hujui inamaanisha hujasoma masomo ya ufundi, hapo chini kuna form kwenye description. Jaza, nenda ukajaze ujifunze somo la ufundi na uimarike. Okay, ukija hapa kuna text screenshot. Maana kama unataka kuchukua picha ya sehemu ilipo, bonyeza hapa, atakuchukulia picha na unaruhusiwa kuirestart kompyuta ya mhusika, ambapo ikijirestart of course itawasha iko program na utajiunga. Bila shaka utamwambia kuruhusu ili uendelee na mambo mengine. Na hapo unafanya setting ya TCP. Of course kuna baadhi ya vitu hapa amesema havifanye kazi madamu unatumia ya bure, kwa sababu hii ni ya bure, lakini ya bure inatosha kwa kazi zetu ambazo tunazihitaji kuzifanya kwa sababu ni kazi za kawaida. Hapa ni sema keyboard. Hapa ni sema permission mbalimbali. Kama unataka kuchukua permission, njoo hapa chukua permission ambazo unazihitaji. Mfano hapa kuna control mouse and keyboard, maana yake mimi ninaweza sasa hivi natumia mouse na keyboard kwenye kompyuta yake. Kwa hiyo naweza kuandika kitu hapa, naweza kufuta. Kitu muhimu ni kwamba ukija hapa anakuruhusu kuchukua hii whiteboard ambayo unaweza kaitumia kwenye vitu mbalimbali. Yaani unaweza kuja hapa ukachukua chochote unachokihitaji ukakitumia kwenye
kwenye hii kompyuta kama unataka kuonesha kitu. Kwa hiyo kule anakuwa anaona hiki ambacho unakifanya. Kwa unatumiaje? Unatumia kupitia hii dude. Kama utaki ifute. Of course kazi zote zinahitaji internet yenye nguvu, na ndio maana unaona kama inachelewa kufanya kazi. Net yako iko vizuri, utafurahia mwenyewe. Unaruhusiwa kuset password ili mtu asije akaingia bila sababu ya msingi, lakini pia unaruhusiwa kurecord unachokifanya na unaruhusiwa kuchange vitu mbalimbali. Settings zake ziko hapa. Njoo huku fanya unachokitaka. Kuna mambo ya sauti, kusikia sauti ipoje. Okay, kuna user interface, setting yake ya ile program ipoje, lugha na kila kitu una set hapa. Maana yake inahusiana na program yako hiyo unavyoiset. Mambo ya security yako hapo, privacy, unaweza kuset mambo mbalimbali hapa, kubadilisha mtu akuone asikuone, hivi vitu kama hivyo. Mambo ya display sio nini, mziki hapo, chagua unataka display iwe vipi, sauti na kila kitu. Upande wa audio utakuta pia hapa kuna audio. Tazama pia uchagua unachokihitaji. Of course sauti yako hiyo unayoongea kule mtu akusikie, kwa usipate tabu. Kwa usipate tabu kukulika na sauti hiyo, mbona anisikia wananisikia, kwa sababu wewe unaviongea hivyo kule ya kusikia. Kwa hiyo ni program inaitwa AnyDesk na inatumika kwenye kuunganisha kompyuta za mbali kwa lengo la kuzifanyia ufundi na vitu mbalimbali. Okay, mwingine ataniambia mimi sina program hiyo. Kuna program ambayo pia unaweza ukachukua hapa inaitwa TeamViewer. Ila TeamViewer mzito kidogo, ndio maana hata sisi tutataka tuichukue. Sio mzito sana, ila tu inahitaji uidownload uishushe. Hii program inaitwa TeamViewer, unaweza kudownload pia. Kama AnyDesk utakutwaje njoo chukua hii program inaitwa TeamViewer, na yenyewe iko vizuri na inafanya kazi hiyo hiyo. Kwa hapa utatumia program ambayo unahitaji. Tumesema kuna changamoto ni kwamba nachokiongea mimi kule sisikii. Yaani yule mhusika nachokiongea mimi kule mtu anisikie. Kwa maana yake kama nitahitaji anisikie, itabidi nimpigie simu, ima WhatsApp, ima kwenye nini kama sisi tulikuwa tukifanya hapa. Unataka moja kwa moja uweze kumcontrol na kusikia sauti kwa muda huo huo. Yaani muone unaweza kusikilizana. Somo lijalo. Angalia, hii channel lengo lake wewe uwe more than a professional kwenye kompyuta. Na sasa hivi tumefungua masomo mengine. Unaweza kujifunza lugha ya Kiarabu. Tena walimu tunao ambao wanajua hata Kiswahili. Waarabu wenyewe lakini wanazungumza Kiswahili. Kwenye hiyo form tutaweka pia sehemu ya lugha ya Kiarabu kama unahitaji kujifunza. Masomo yanapitia WhatsApp. Lakini pia kama wewe una lengo la kuja Misri au uko Misri na unataka kujifunza masomo ya lugha ya Kiamia ya nchi hii, unataka kujifunza lugha ambayo inazungumzwa na Wamisri hapa ya Kiarabu, lakini sio ile ambayo umejifunza darasani huko ya kaifa anta min aina jita. Ukija huko utakuta lugha imetofautiana. Hautaambiwa hiyo, utaambiwa zayak enti min fail. Jaza fomu, chagua nataka nifunze somo la lugha ya Kimisri au Kiamia. NK Computer Training, be more than a professional.